No. Tazaki, angalia maji kule. Wewe si mimi mwenzako bwana. Mguu wa nyuma usilete mbele, utaanguka. Njoo. Atakuja kumua mtoto. Kanaogopa. Afu kama mtu acheza mkao ampa, anaweza akaanguka vibaya. Wewe angalia mbele uende. Usiangalie maji usishike. Haya, njoo hivyo hivyo, nenda hivyo hivyo, usitoke kwenye maji, nenda hivyo hivyo. Upite.